Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina ni Adam Kesbon. Nilijiunga na dini ya Kiislamu. Kabla ya kujiunga na dini ya Kiislamu nilikuwa Mkatoliki kwa naitwa Victor Hefman. Nilipojiunga na dini ya Kiislamu nikabadili jina na kuwa Adam Kesbon. Sababu yangu ya kubadili dini, sababu mimi naitoka dini ya Kiislamu. Kwa hivyo nilijiunga na ndugu zangu ndio niswali katika dini ya Kiislamu. Ingawa kuna changamoto nyingi napitia kwenye jamii haswa kulingana na jinsi marika zangu wanavyonichukulia, wengine wananichukulia ni kana kwamba ndio presha ndio imefanya mimi katika dini ya Kiislamu, lakini mimi hayo yote ni those are temptations, lakini kwa wakati unapita tu na inahitaji tu roho ya mtu. Sasa mimi nimejiunga na dini ya Kiislamu, napenda na roho moja kwani kufikia Kiislamu. Mashallah, mashallah, mashallah.